Naomba ikumbuke kwamba kila mwanadamu atapita wakati mgumu sana. Mwanadamu yote yule ameumbiwa kifo, na kifo upangi kufa. Ushapangiwa na Mwenyezi Mungu utakufa lini na utaishi vipi. Na hivyo kwa kunisikiliza haya, napenda vile kukueleza kwamba kila mwanadamu atapatwa au atapita katika wakati mgumu wa kuugua na hatimaye kufa. Hilo ni fumbo la Mwenyezi Mungu. Mtu akifa atakufa na kusahaulika. Mwanadamu anakuwa na thamani kubwa sana pale anapokuwa yuko hai, lakini akishakufa tu anasahaulika na ndugu wa karibu, jamaa wa karibu, mke wa karibu, mume wa karibu na watoto wake. Mwanzoni watu wanalia sana, wengine wanazimia, wengine wanapelekwa hadi hospitalini. Wakati fulani naweza nikasema ni kama unafiki tu. Kwa nini kama unalia baadaye ukaja ukamsahau? Baadaye ukaja ukaolewa? Baadaye ukaja ukatumia mali vibaya za huyo marehemu? Kwa mwanadamu wote atapita wakati mgumu, na hivyo unatakiwa ufurahie nafasi ulionayo, kwani maisha yalivyo yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maisha ni kama ramani, shaumbwa utapita humu, utapita huku, utapita huku. Kwamba ulizaliwa maskini utakufa tajiri, au ulizaliwa tajiri utakufa maskini, yote inawezekana. Kwa juhudi unazozifanya zishapangwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ashajua utapita wapi, wapi utaenda na utaishia wapi. Na hivyo nikiwa kama wakili natoa tu mawaidha ya kisheria, ya kidini, ya kijamii, kwamba mwanadamu yote yule atakufa na kusahaulika. Atakufa na kusahaulika na watu wanaosema wanampenda, lakini hawa hawampendi kweli kweli. Hata mtangazaji hapa, mtu chochote anaeleza vile vile kwamba naye atakufa na kusahaulika kama walivyokufa na kusahaulika watu wengi mbalimbali. Kufa watu mashuhuri, na mtu atakumbukwa na kile kitu anachokiacha au kukisema, na sio vinginevyo. Mwanadamu wote atapitia wakati wa kuugua, na ukizingatia sasa hivi ajali nyingi sana, bajaji zimekuwa nyingi sana, magari yamekuwa mengi sana. Maisha yenyewe sasa hivi kimo cha kuishi imepungua. Watu walikuwa wanaishi miaka 100, lakini sasa hivi umri wa kuishi umepungua. Maana kwamba sasa hivi angalia vyakula tunavyokula. Kwa ukienda katika bonde la Ruchi, mboga zote zile zinazotumika zote ni mbolea, kemikali, kwa baadaye zinatengeneza sumu katika mwili. Kwa hiyo tuepuke kula vitu vya kemikali, vinaleta moja ya kusogeza siku za kufa. Bado ajali nyingi sana za bajaji, kila siku tunapanda bajaji, tunapanda pikipiki, tunapanda vitu usafiri. Kwa mwanadamu yote yule lazima atapita wakati mgumu mno. Atakuwa peke yake, atateseka vibaya sana, atateseka peke yake, na atanyanyaswa na ndugu wa karibu. Kwa hiyo mtu anakuona sasa hivi una thamani kwa vile uko hai, lakini ukifa tu thamani yake inapotea ghafla. Hata mtu unayekaa naye anakuona na thamani tu kwa muda huu, lakini ukifa atakusahau, na huenda yeye au ni mke au mume ataoa au kuolewa au kuzaa na watoto wengine kwenye nyumba yako mwenyewe, kwa kitanda chako mwenyewe ambacho umekiacha. Na hivyo huko uliko utakuwa unaangalia jinsi ambavyo kumbe dunia kweli haina huruma. Una thamani kwa sababu uko hai, unapumua, na una thamani kwa vile haumwi. Lakini ukiumwa thamani yako inapungua. Binadamu wengine mtu akiugua ndio wakati wa kumpa stress na mawazo badala ya kumpa faraja tayari. Na wengine ukiugua wanafurahi, sema nafuu ameugua. Na wengine ukifa vile vile wanafurahi, sema nafuu amekufa. Kwa duniani hamna anayekupenda, jipende mwenyewe. Ishi unavyoweza na ishi unavyotaka. Maisha duniani anayekuangalia lakini hakusaidii. Anaonyesha anakusaidia lakini hana msaada. Maana hata ukiugua wengine hana uwezo wa kutibu, utakiwa ujitibu mwenyewe. Na hivyo unanisikiliza wakati huu, napenda kukupa faraja kwamba maisha ulionayo ndio hayo wewe ulionayo. Ukifa utakufa, utasahaulika. Utakumbuka tu na vitu ambavyo uliviacha. Lakini kama ukuacha chochote kile, maana yake ndio huo mwisho wako. Wengi wamesahaulika
pamoja na ufahari wao. Hivyo usimtegemee mwanadamu yote yule. Mwanadamu alio wengi ni wanafiki. Mwanadamu anakupenda tu pale ambapo una kitu kikiisha na upendo umeisha. Ni sasa hata maisha ya ndoa ya watu wengi, ndoa hizo nyingi zinaingia kwenye matatizo makubwa kiuchumi. Uchumi ukipanda, upendo unapanda. Uchumi ukipungua, upendo unapungua. Uchumi ukiingilia dirishani, umaskini ukiingilia mlangoni, upendo unatokea dirishani. Na hivi unakuta hata napo kumekuwa na mabadiliko siku hizi, hata ya upande wa akina mama. Akina mama wamependa sana sasa hivi kuwatawala sana waume zao kulingana na vikundi mbalimbali, vyama, vikoba. Hapo anapata fursa ya kubadilisha nyama, mboga na mavazi. Anaona huku ndio duniani. Mimi fulani nilikuwa sina uwezo wa kufanya hivi, sasa hivi nafanya. Lakini kumbuka kwamba huyo ndio ulifunga naye ndoa altaleni, unapaswa kumheshimu. Uchumi mwingi sana kama unavyoona katika ndoa nyingi umebadilika kutokana na kwamba wanawake wale wengi sasa hivi wakimiliki pesa basi zinawaletea kiburi. Heshima hakuna. Huyo hawezi tena kuandaa chakula, hawezi kunyosha nguo, hawezi kufanya lolote lile, hata kushauriana hawezi. Wanawake siku hizi jinsi walivyo, kama nilivyoeleza awali, umekuwa na maamuzi ya kwao kwamba kitu chake ni chake mwenyewe peke yake, lakini vitu vyenu ni vitu vyenu wote. Hivyo niko kama mshauri, nashauri watu wenye tabia hii waachane mara moja. Wakumbuke kwamba maisha duniani yote ni ya kupita. Hata wao nao wenyewe watakufa na kusahaulika. Usipende kuchukua nafasi yako kumnyanyasa mwenzako. Usipende kuchukua nafasi yako kumnyanyasa mwenzako. Na wengine walisema rafiki yako atakuwa rafiki yako na adui yako atakuwa adui yako. Lakini sasa hivi ni tofauti. Kwa siku hizi adui yako ndio rafiki yake. Huyo ndio anakuwa naye pamoja na kufanya kila kitu. Kwa hiyo mpendwa sana msikilizaji, kwa haya kwa somo hili napenda kukupa moyo kwamba wakati mgumu utakaopata Mungu atakusaidia na utapita katika njia ambayo Mungu atakuongoza. Na hivyo mwanadamu yote ili tumbue kwamba ameumbiwa mateso. Na ndio hata Biblia imesema utizaliwa kwa uchungu, wewe mwanaume, utazaliwa kwa uchungu na vile vile utakufa kwa uchungu vile vile. Kwa kipindi chote utakula kwa jasho lako, ni mateso mwanzo mwisho. Ndio maana wengi na kina shauri usipende kuchukua hatua ya kukatisha maisha yako. Usikuwe mtu wa kuwa na mawazo. Jifariji kwamba umeugua utapona. Mungu atakusaidia. Utapona, utarudi katika hali yako ya awali. Na kugua ni zamzamu. Mmoja ameugua leo, mwingine anaugua kesho. Na hivyo mzunguko mpaka unapokuwa umefikia. Hivyo nakukaribisha tena katika vipindi vyangu mbalimbali. Namba yangu 0752858115. Kama unahitaji ushauri zaidi, utanipigia kupitia namba hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza.